Maskini. Hii bana fizi bana. Unachelewa? Iko mzuri bana. Eh, mzuri sana bana. Eh, unapatikana acha hii fina chai yangu hii. Bwana unachoi chai bwana? Eh. Kuna mtu aliniusia chai hii. Ah, nani anataka kuusia wewe chai yangu? Kuna kichana fulani, sijui ni kichana, aliniambia ni kichana wako. Chai yangu wapi? Mimi sina kichana. Yule yule mwenye ulisaa juice yule. Yule mumwamu. What did you say? Wewe ni mpoa kini. Mimi uchina bana, mimi chai yangu sina mtoto, mtoto alikuwa mnene hivi akaenda sima. Wewe pia huyo ndo aliniambia aniusie chai bwana. Sasa mimi nataka nimbwate hivi na serikali kuwe kwa sheria. Kenye tutafanya nitakusaidia kumshika sababu mimi namchua. Fanya hii story bwana. Ukimwona hivi nilaangeli. Hey! Nilimpea mpesa fulani hivi. Nilimpea 100 million hii chai hadi huko tu. Hiyo sasa umekuja. Hey!